Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al-akh Nassor. Ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021, tuko katika kisima namba 45, kisima ambacho kipo katika kata ya Ntobo Mwamilu. Alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni sadaka iliyotolewa na Hamoud Al-Tobsh and Saada Al-Jabri chini ya usimamizi wa Al-Khairi Community. Alhamdulillah rabbil alamin. Sadaka imekamilika vizuri kabisa na hawa ni baadhi ya wakazi ambao wapo hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, mkuje kuwakilisha wakazi wengine katika kaya zinazoonekana kule. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Maji yako mengi kabisa. Alhamdulillah, pige maji tusikie mwalimu. Maji yako mengi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Kwa tutasoma dua kuombea ambao wametoa sadaka yao, Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim, malik yawm al-din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas sirata al-mustaqim, sirata al-ladhina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim wad-dallin. Sumia tukursi moja. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la yawdhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbul Alamin, kwa fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbul Alamin, wale ambao wametoa sadaka yao katika eneo hili ya Rabbul Alamin, walipe kila la khairi ya Allahu ya Karim, wakinge na shari na husuda na mitihani ya Rabbul Alamin, wape mazuri ya Rabbul Alamin, wape fadhila ya Rabbul Alamin. Ya Mwenyezi Mungu, kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbul Alamin, wajalie waweze kuwa ni wenye khairi ya Rabbul Alamin, wajalie waweze kulidiriki kumi la rehema ya Rabbul Alamin. Na pia ya Rabbul Alamin, tunakuomba kwa fadhila zako na baraka zako ya Rabbul Alamin, wale ambao wametoa sadaka yao ya Rabbul Alamin katika eneo hili ya Rabbul Alamin, wakinge na mabalaa na mitihani na husuda na shari na kila baya ya Rabbul Alamin, wakinge na kila maovu na mitihani na misiba ya Rabbul Alamin, kwa fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana la tuzighi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Huduma imekamilika vizuri alakhi, kama unavyotazama hapa. Alhamdulillah, haya ni maji ambayo tayari yameshachotwa, vyombo vimeshachotwa vinavyowekwa pembeni, na pale kuna vyombo viwili vimeshachotwa na bado vyombo vingine viko vikiendelea kuchotwa. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kwa hili. Shukran lakum, jazakumullahu alkhaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Basi tubebe maji tupeleke nyumbani wakina mama. We tell them in the beginning.